Nafurahi kwamba wewe umeweza kutenga muda wako mara nyingine unatupa nafasi hii tuweze kukubariki na nyimbo ya waimbaji hawa saa nzima ya uimbaji. Ni mibaraka ya kipekee manake wamefanya mazoezi ya kutosha, sauti zao nzuri, sauti laini, na ikiwa hautaondoka hapa basi nina hakika saa nzima hautajutia. Leo hii wana Crystal Fountain Ministers wana tupambia makala yetu na tunajiuliza kumtumikia Mungu kuna hitaji nini? Manake katika maisha ya binadamu mara kwa mara ukiwa na hitaji mara mingi unamtumikia Mwenyezi Mungu, lakini akikubariki ukipata unachohitaji wengi umsahau Mwenyezi Mungu na wanajiondoa. Sasa hauna muda, hautaki kutenga muda wako. Kwa mfano kama umebarikiwa na talanta ya uimbaji, sauti nzuri, unasema sina muda. Lakini wale ambao mara kwa mara wanakumbwa na changamoto hii ni wale ambao wamebarikiwa na kisomo kidogo. Manake unapoendelea kuongeza masomo yako, sasa unaona ni kana kwamba kuna mambo fulani haupaswi kufanya. Vijana hawa wanaondokea ama wanatokea chuo kikuu cha Masinde Muliro, na kwa sababu wao wako chuoni ama wao na elimu wamegongana kidogo. Tutakuwa tunawauliza, je, swala hili la kumtumikia Mwenyezi Mungu haswa kwa wale ambao wamebarikiwa na kisomo, tunapaswa kutenga muda ama kuna nyakati zingine tunasahau? Bila kuzamia swala hilo kwa sasa, naomba niwape nafasi waweze kukupa nyimbo zao za utangulizi katika sehemu ya kwanza, kisha tuungane katika sehemu ya pili, sehemu ambayo tutazamia swala hili kiundani. Wacha wakubariki na nyimbo zao, mimi nikiondoka nikikuacha mikononi mwao. Tamani sana ni mji wa wateule, maserafini na makerubi watatulaki pale, ni shangwe ajabu. Mbinguni, mbinguni na tamani sana ni mji wa wateule, maserafini na makerubi kerubi watatu laki pale, ni shangwe ajabu. Yerusalem, mbinguni na tamani, mji mpya tuloandaliwa nae mkombozi wetu. Mji mpya tuloandaliwa nae mkombozi wetu. Tutapafikia mji tukijificha mbawani mwa Yesu na kumpendeza Mungu. Tukijificha mbawani mwa Yesu na kumpendeza Mungu. Tutapafikia mji huo. Tukijificha mbawani mwa Yesu na kumpendeza Mungu. Tukijificha mbawani mwa Yesu na kumpendeza Mungu. Tutapafikia mji tukijificha mbawani mwa Yesu na kumpendeza Mungu. Tukijificha mbawani mwa Yesu na kumpendeza Mungu. Hatujawahi ona wala
kuyatafakari mazuri ya mji huo uloandaliwa watakatifu. Tujitahidi tufike mjini humo, hatujawahi ona wala kuyatafakari mazuri ya mji huo uloandaliwa watakatifu. Tujitahidi tufike mjini humo, hatujawahi ona wala kuyatafakari mazuri ya mji huo uloandaliwa watakatifu. Tujitahidi tufike mjini humo, Yerusalemu mbinguni natamani, mji mpya tuloandaliwa naye mkombozi wetu. Mji mpya tuloandaliwa naye mkombozi wetu. Tutapafikia mji huo tukijificha mbawani mwa Yesu na kumpendeza Mungu. Tukijificha mbawani mwa Yesu na kumpendeza Mungu. Yerusalemu mbinguni natamani, mji mpya tuloandaliwa naye mkombozi wetu. Mji mpya tuloandaliwa naye mkombozi wetu. Tutapafikia mji huo tukijificha mbawani mwa Yesu na kumpendeza Mungu. Tukijificha mbawani mwa Yesu na kumpendeza Mungu. Tutapafikia mji huo tukijificha mbawani mwa Yesu na kumpendeza Mungu. Tukijificha mbawani mwa Yesu na kumpendeza Mungu. Kabla ya kukosa marafiki, kabla ya kukosa nguvu, aliwasaidia watu wengi pale kando ya birika wakapona. Akasahau hali yake ya kupata uponyaji. Kabla ya kukosa marafiki, kabla ya kukosa nguvu, aliwasaidia watu wengi pale kando ya birika wakapona. Akasahau hali yake ya kupata uponyaji. Ewe Mkristo, chunga hali yako, usije ukabaki upweke. Wewe waona hali ya wengine na yako wasahau. Hali yako hiyo itakuangusha. Ewe Mkristo, chunga hali yako, usije ukabaki upweke. Wewe waona hali ya wengine na yako wasahau. Hali yako hiyo itakuangusha. Una uponyaji wa kipeke kanisani, Bwana awaita watu wote. Maji yanapotibuliwa upate uponyaji. Una uponyaji wa kipeke kanisani, Bwana awaita watu wote. Maji yanapotibuliwa upate uponyaji. Uponyaji ni hapa kwake. Unaugua usherati, hapa nipo tiba. Waliomba masengenyo, tabibu mko asubiri. Wewe unaugua saratani. Uponyaji ni hapa kwake. Unaugua usherati, hapa nipo tiba. Subiri. Ewe Mkristo, chunga hali yako, usije ukabaki upweke. Wewe waona hali ya wengine na yako wasahau. Hali yako hiyo itakuangusha. Ewe Mkristo,
Kristo chunga hali yako, usije ukabaki upweke. Wewe waona hali ya wengine na yako wasahau. Hali yako hiyo itakuangusha. Mkulima anapopanda mbegu zake, anajua kwamba kuna siku inakuja atakapovuna kulingana na alivyopanda. Mkulima anapopanda mbegu zake, anajua kwamba kuna siku inakuja atakapovuna kulingana na alivyopanda. Kwa sababu ya subira yake, yeah, yeah. Akijua kwamba siku inakuja atakapovuna. Kwa sababu ya subira yake, yeah, yeah. Akitembea shambani mwake, yeah, yeah. Anafurahia kazi yake. Akijua kwamba siku inakuja atakapovuna. Inashangaza sana jinsi wengi wetu tunalegea kazini, tukiaibishwa na kazi mbovu tunayofanya. Mkulima bora huwa na subira, tutavuna tulichokipanda. Hatutavuna chochote tunapokosekana shambani. Inashangaza sana jinsi wengi wetu tunalegea kazini, tukiaibishwa na kazi mbovu tunayofanya. Mkulima bora huwa na subira, tutavuna tulichokipanda. Hatutavuna chochote tunapokosekana shambani. Kwa sababu ya subira yake, yeah, yeah. Anafurahia kazi yake, akijua kwamba siku inakuja atakapovuna. Kwa sababu ya subira yake, yeah, yeah. Akitembea shambani mwake, yeah, yeah. Anafurahia kazi yake, akijua kwamba siku inakuja atakapovuna. Kwa sababu ya subira yake, yeah, yeah. Anafurahia kazi yake, akijua kwamba siku inakuja atakapovuna. Kwa sababu ya subira yake, yeah, yeah. Akitembea shambani mwake, yeah, yeah. Anafurahia kazi yake, akijua kwamba siku inakuja atakapovuna. Nalo oserumo walitija waka kanisa singonwa. Mono itarwa epiro vika majomo na kejo. Makare jogo moye kwa mwono manichi waka pulkine nitie. Nalo oserumo walitija waka kanisa singonwa. Mono itarwa epiro vika majomo na kejo. Makare jogo moye kwa mwono
chiwo kapurkinde nitie kawa kwedo mwono ni chutho wana chomkure jawarwa mwono mise chiwo nwanono mwono wawericho wachiwo ni chunywa chutho mwoni ketwa kare kawa kwedo mwono ni chutho wana chomkure jawarwa mwono mise chiwo nwanono mwono wawericho wachiwo ni chunywa chutho mwoni ketwa kare. Tuwe tunze walio mandani wafurahie, hata Mungu aki
akiwatazama tukajua atawajazia mibaraka tele tele. Uongo usipatikane miongoni mwenu, mseme ukweli siku zote nanyi mtakuwa huru siku zote. Unatupeleka katika pumziko kidogo, muda ambao tumepewa hapa katika studio. Usiende mbali, ninarejea baadaye tuweze kusemezana na hawa wenzetu. Nilikuwa nimekueleza katika sehemu ya utangulizi kidogo, tunazungumzia swala la elimu na watu kuweza kujitoa kwa kazi ya Mwenyezi Mungu. Manake tulisema kwamba kuna nyakati zingine ambazo unafika katika kiwango fulani unahisi ni kana kwamba umepita kufanya uliokuwa ukiyatenda hapo awali. Hasa katika kazi hii ya Mwenyezi Mungu ina athari gani? Hebu pumzika nami kisha baadaye tuweze kurejea tutamatishe kipindi hiki na mjadala huo.
na kukaribisha katika sehemu ya pili tuweze kutamatisha kipindi hiki, kipindi cha sifa. Sisi tunakutana hapa kila siku saa kama hii ya leo tuweze kumtukuza Mwenyezi Mungu, na tunakuletea waimbaji. Na nilikuambia tu kwamba msimu huu utakuwa tofauti kidogo, nyimbo na kwaya nzuri. Msimu uliopita tulibambanya kidogo, tukakupa nafasi hata wale ambao walikuwa wanajaribu jaribu, lakini tunataka kukuhimiza kwamba kipindi cha sifa tungependa kuwapa nafasi ya kutia fora. Lazima ujaribu kadri ya uwezo wako tuweze kuwa vichwa wala sio mkia. Manake tunaambiwa hivyo kwamba sisi tutakuwa vichwa wala hatutakuwa mikia. Kwa hivyo tunatia bidii, kisha ukitia fora tunakupa mwaliko wa kipekee, unakuja unatubariki na nyimbo zako. Waimbaji hawa wanatokea chuo kikuu cha Masinde Muliro. Nataka nisemezane na wao kuhusu swala nyeti ambalo tunaliangazia siku hii ya leo, kisha nitawapa nafasi waweze kukubariki na nyimbo chache tunapoelekea tamati. Haya, nipe kiongozi, tutazungumza na nani? Yule ambaye ana ujasiri, manake wengi wanapokuja hapa wanakuwa waoga kidogo. Wache niangalie kwenye nyuso zenu. Hapa naona imekuwa kama mtihani, manake unapoingia katika chumba cha mtihani, mwalimu akiuliza swali, unaona watu wote wanaangalia chini. Nianze na nani? Haya, huyu kaka naona confidence ni kama iko kidogo. jitambulishe kidogo, mnatokea wapi? Kisha baadaye tuweze kuzungumzia. Usigonge kipaza sauti, unajua kuna wale wache ni kwa kidogo. Kanisani ukipewa kipaza sauti usije ukaanza kugonga gonga hivi, manake yule fundi wa mitambo ashajaribu. Ikiwa unataka kujaribu kama uko hewani, weka karibu, alafu hesabu tu, sema tunajaribu mitambo 1, 2, 3, utajisikia basi mambo itakuwa sawa. Lakini kwa sasa zungumza tu. Asante sana. Kwa majina ni Naftali Otieno. Naftali ni mwana Crystal Fountain. Mwanafunzi katika chuo kikuu cha Masinde Muliro. Na tumefurahi kufika katika studio zetu za Hope Channel. Kanisa hili linajulikana vipi kwa Musda? Tunajitambulisha na kanisa la Musda kama wanafunzi wa chuo kikuu cha Masinde Muliro. Kwa hivyo kama kikundi cha Crystal Fountain, kuna baadhi yetu ambao bado ni wanafunzi na kuna wale ambao tayari washahitimu. Hebu tuzamie swala letu. Unajua katika maisha kuna watu wanamtumikia Mwenyezi Mungu, lakini kuna kiwango inafika sasa mtu anaona ni kana kwamba amepita mengine, sasa ni ya kitoto ama yamepitwa na wakati. Unaona kwamba sasa hawezi kujitosa katika kazi ya Mwenyezi Mungu, haswa wale ambao wamepata elimu kidogo. Ukipata elimu unaona kuna mahali pengine uwezo uende, uwezo ukafanya kazi. Wanasema hiyo ni kushuka chini, unajishusha sana. Sijui mawaidha yako na maoni yako ni yapi? Maoni yangu kuhusu swala hili ni kwamba sisi kama Wakristo lazima tujifunze kujishusha chini. Yesu anatupa mfano mwema anapojishusha chini kuwatawasa mguu wale wanafunzi wake. Kwa hivyo sisi kama wanafunzi au kama wasomi tunapohitimu katika masomo yetu, kazi ya Mungu iko pale, lakini vile ulivyosema, kuna wengi wetu au baadhi ya watu ambao wakishahitimu wanahisi kuwa wako juu sana, lakini mafunzo yake Yesu ni kwamba na elimu zetu zote tukumbuke kwamba yeye ndio mwalimu mkuu. Kwa hivyo tukiwa wanafunzi katika shule yake Yesu Kristo lazima tumtii, na kumtii ni kwamba elimu zetu tutaziweka kando na kazi tufanya, ya Mungu ikue mbele. Tufanye kazi yake. Naam. Kweli kabisa. Hebu mpe huyu dada kipaza sauti naye nipe maoni na mawaidha yake. Unajua huyo kaka amezungumza Kiswahili sanifu. Acha tuone wewe kama utaweza. Maoni yako ni yapi? Maoni yako ni yapi kuhusu swala hilo hilo? Swala la kumtumikia Mungu ungali mwanafunzi. Ukiwa na elimu, ukipata elimu, kuna wengine wanatoka sasa wanasema hii kazi imepitwa na wakati. Tunapaswa kujua elimu na kila kitu tulio nayo ni Mungu ametupa.
So tunafaa kujinyenyekeza kwake Mwenyezi Mungu, sababu vitu ambazo ametupatia tunafaa kuzitumia ili kumtumikia Mwenyezi Mungu. Mahali pale ambapo umepata cheo, hiyo cheo bado unaweza itumia kumtumikia Mungu na kuwaleta wengi kwa Mungu, kwa Kristo. Kweli kabisa. Kuna mwingine angependa kuongezea kitu kabla tuondoke? Manake muda umefika wangu kuondoka. Sijui kama una jambo. Ana jambo huyu dada. Usiniambie nina jambo, Yesu yuaje. Endelea tu, iko sawa. Ni vizuri sana kumtumikia Mwenyezi Mungu kama bado tungali wanafunzi. Manake bado tuna nguvu. Biblia inasema ipo siku itakuja wakati ambapo hatuna nguvu ndani yetu. Tunasali na zile ambazo Waingereza wanaita regret. Kwa hivyo ni vizuri sana iwapo kama bado tuko na ile nguvu ndani yetu, tumtumikie huyu Mwenyezi Mungu ili wakati ambapo tunafika zile enzi zetu za kuiacha hii dunia, tukue na uhakika kwamba tumefanya kazi yake na Mungu pia ameweka rubber stamp. Ametia sahihi. Haya, muda umekwisha. Asante sana kwa maoni yenu. Mtazamaji, unajua Biblia inasema atakaye shushwa atakwezwa na atakaye kwezwa atashushwa. Kwa hivyo chunga, usije ukaona ni kana kwamba umepita, umefika kiwango fulani hautaki kumtumikia Mwenyezi Mungu, manake ukihisi ni kana kwamba umekwezwa utashushwa. Afadhali huo umeshushwa huko chini hapa, alafu uweze kukweza Mwenyezi Mungu aweze kukuinua juu. Acha watubariki na nyimbo ambazo zimesalia. Tukutane baadaye ninapotamatisha kipindi hiki. Mungu wetu kweli ni mvumilivu, fadhili zake ni za milele zote.
za milele, tubadili mienendo, tutaishi naye milele zote. Ee Mungu wetu kweli ni mvumilivu, fadhili zake ni za milele, tubadili mienendo, tutaishi naye milele zote. Ee Mungu wetu kweli ni mvumilivu, fadhili zake ni za milele, tubadili mienendo, tutaishi naye milele zote. Si ajabu matukio kama ya Garissa. Si ajabu mioyo ya binadamu imekuwa michafu. Mioyo ya binadamu imekuwa michafu. Si ajabu matukio kama ya Garissa. Si ajabu mioyo ya binadamu imekuwa michafu. Mioyo ya binadamu imekuwa michafu. Si ajabu matukio kama ya Garissa. Si ajabu mioyo ya binadamu imekuwa michafu. Mioyo ya binadamu imekuwa michafu. Sitawaacha ninyi yatima, Mungu Mwenyezi atuahidi kwamba atakuja kwetu. Ikiwa tutazishika amri zake, atatutumia Roho Mtakatifu, naye atakaa nasi milele. Tutaishi kwa amani, naye atakaa nasi milele. Tutaishi kwa amani. Sitawaacha ninyi yatima, Mungu Mwenyezi atuahidi kwamba atakuja kwetu. Ikiwa tutazishika amri zake, atatutumia Roho Mtakatifu, naye atakaa nasi milele. Tutaishi kwa amani, naye atakaa nasi milele. Tutaishi kwa amani. Mamlaka anatusihi kwamba twende kwake kwa unyenyekevu, tukimtii Roho wake, naye atatushika mkono kutuinua tunapoanguka majaribuni. Yeye yunasi. Mwenye mamlaka anatusihi kwamba twende kwake kwa unyenyekevu, tukimtii Roho wake, naye atatushika mkono kutuinua tunapoanguka majaribuni. Yeye yunasi. Maisha yanapozidi kuwa magumu duniani, tujue kwamba yule aliyetufilia msalaba ni yunasi. Milele zote daima tuzidi kuomba kila mara, na hatutayumbishwa kamwe tena. Twende mbele kulitangaza neno lake, mwisho wake tuone uso wake, ni furaha ajabu. Maisha yanapozidi kuwa magumu
msalabani unasi milele zote daima. Tuzidi kuomba kila mara na hatutayumbishwa kamwe tena. Twende mbele kulitangaza neno lake, mwisho wake tuone uso wake, ni furaha ajabu. Mwenye mamlaka anatusihi kwamba twende kwake kwa unyenyekevu, tukimtii roho wake naye atatushika mkono kutuinua tunapoanguka majaribuni. Yeye yunasi mwenye mamlaka anatusihi kwamba twende kwake kwa unyenyekevu, tukimtii roho wake naye atatushika mkono kutuinua tunapoanguka majaribuni. Yeye yunasi mwenye mamlaka anatusihi kwamba twende kwake kwa unyenyekevu, tukimtii roho wake naye atatushika mkono kutuinua tunapoanguka majaribuni. Yeye yunasi mwenye mamlaka anatusihi kwamba twende kwake kwa unyenyekevu, tukimtii roho wake naye atatushika mkono kutuinua tunapoanguka majaribuni. Yeye yunasi. Kisa cha yule mke, mwanamke Msamaria, alikutana na Yesu kwenye kisima cha Yakobo. Kisha Bwana akamwambia, hebu nipe maji nami ninywe. Kisha Bwana akamwambia, hebu nipe maji nami ninywe. Tafakari kisa cha yule mke, mwanamke Msamaria, alikutana na Yesu kwenye kisima cha Yakobo. Kisha Bwana akamwambia, hebu nipe maji nami ninywe. Kisha Bwana akamwambia, hebu nipe maji nami ninywe. Itakuwaje mwanamume huyu mtanashati tena Myahudi aombe maji toka kwangu mimi mwanamke Msamaria? Itakuwaje mwanamume huyu mtanashati tena Myahudi aombe maji toka kwangu mimi mwanamke Msamaria? Yake Mwokozi mwanamke Msamaria, majina yake yalibadilishwa na kupewa majina mapya. Akakubali kwamba Bwana Yesu kweli ndiye maji ya uzima. Akakubali kwamba Bwana Yesu kweli ndiye maji ya uzima. Alipokunywa maji yake Mwokozi mwanamke Msamaria, majina yake yalibadilishwa na kupewa majina mapya. Akakubali kwamba Bwana Yesu kweli ndiye maji ya uzima. Akakubali kwamba Bwana Yesu kweli ndiye maji ya uzima. Kwa muda mwingi Bwana akuita abadilishe mienendo yako,
rudi kwake leo bado akuita upate uzima wa milele. Kwa muda mwingi Bwana akuita abadilishe mienendo yako, rudi kwake leo bado akuita upate uzima wa milele. Njooni muone mtu huyu anayejua matendo yangu, sijui kama yeye ni nabii ama yeye ndiye Mesia. Nashangaa sana yeye anajua kwamba siku hizi zote nimewanyang'anya wanaume wenu. Nashangaa sana yeye anajua kwamba siku hizi zote nimewanyang'anya wanaume wenu. Kwa muda mwingi Bwana akuita abadilishe mienendo yako, rudi kwake leo bado akuita upate uzima wa milele. Kwa muda mwingi Bwana akuita abadilishe mienendo yako, rudi kwake leo bado akuita upate uzima wa milele. Kwa muda mwingi Bwana akuita abadilishe mienendo yako, rudi kwake leo bado akuita upate uzima wa milele. Israeli wakiwa jangwani walimsumbua Mungu wakitamani maisha yale ya Misri. Japo Mungu aliwaongoza na kuwapa vyakula, walimlilia Musa warejeshe Misri. Israeli wakiwa jangwani walimsumbua Mungu wakitamani maisha yale ya Misri. Japo Mungu aliwaongoza na kuwapa vyakula, walimlilia Musa warejeshe Misri. Misri mimi sitarudi, Misri mimi sitarudi, sitarudi, nasema Misri mimi sitarudi, Misri mimi sitarudi, Misri mimi sitarudi, Misri mimi sitarudi, nasema Misri mimi sitarudi. Tumekombolewa dhamini tunamsumbua Mungu tukitamani maisha ya ulimwengu. Japo tunatambua mazuri yaliyoko kwa Mungu, tunatamani maisha yale ya Misri. Japo tumekombolewa dhamini tunamsumbua Mungu tukitamani maisha ya ulimwengu. Japo tunatambua mazuri yaliyoko kwa Mungu, tunatamani maisha yale ya Misri. Misri mimi sitarudi, Misri mimi sitarudi, Misri mimi sitarudi, nasema Misri mimi sitarudi, Misri mimi sitarudi, Misri mimi sitarudi, Misri mimi
yetu uma edeni. Mungu ukatupa mamlaka yote. Shetani na hila zake nyingi katuingiza dhambini. Tukapoteza mamlaka tulipoasi, tukawa watumwa wa dhambi. Kule tu uma edeni, Mungu ukatupa mamlaka yote. Shetani na hila zake nyingi katuingiza dhambini. Tukapoteza mamlaka tulipoasi, tukawa watumwa wa dhambi. Na tamani edeni nikaishi tena na Mungu wangu. Mamlaka tuliyopoteza tutaupataje? Na tamani edeni nikaishi tena na Mungu wangu. Mamlaka tuliyopoteza tutaupataje? Tupige vita ya imani, mtetezi wetu yumacho hakika. Tuzishike amri za Mungu, mwisho tutakuwa washindi. Tupige vita ya imani, mtetezi wetu yumacho hakika. Tuzishike amri za Mungu, mwisho tutakuwa washindi. Na tamani edeni nikaishi tena na Mungu wangu. Mamlaka tuliyopoteza tutaupataje? Na tamani edeni nikaishi tena na Mungu wangu. Mamlaka tuliyopoteza tutaupataje? Tupige vita ya imani, mtetezi wetu yumacho hakika. Tuzishike amri za Mungu, mwisho tutakuwa washindi. Tupige vita ya imani, mtetezi wetu yumacho hakika. Tuzishike amri za Mungu, mwisho tutakuwa washindi. Mwisho wa safari yetu duniani tutaishi kwa furaha kama familia moja. Najua taji la tusubiri. Mwisho wa safari yetu duniani tutaishi kwa furaha kama familia moja. Najua taji la tusubiri. Mwisho wa safari yetu duniani tutaishi kwa furaha kama familia moja. Na tamani edeni nikaishi tena na Mungu wangu. Mamlaka tuliyopoteza tutaupataje? Na tamani edeni nikaishi tena na Mungu wangu. Mamlaka tuliyopoteza tutaupataje? Tupige vita ya imani, mtetezi wetu yumacho hakika. Tuzishike amri za Mungu, mwisho tutakuwa washindi. Tupige vita ya imani, mtetezi wetu yumacho hakika. Tuzishike amri za Mungu, mwisho tutakuwa washindi. Na tamani edeni nikaishi tena na Mungu wangu. Mamlaka tuliyopoteza tutaupataje? Na tamani edeni nikaishi tena na Mungu wangu. Mamlaka tuliyopoteza tutaupataje? Tupige vita ya imani, mtetezi wetu yumacho hakika. Tuzishike amri za Mungu, mwisho tutakuwa washindi. Tupige vita ya imani, mtetezi wetu yumacho hakika.
tuzishike amri za Mungu, mwisho tutakuwa washindi. Na tamani enene, nikaishi tena na Mungu wangu. Mamlaka tuliyopoteza tutaupataje? Na tamani enene, nikaishi tena na Mungu wangu. Mamlaka tuliyopoteza tutaupataje? Tupige vita ya imani, mtetezi wetu yumacho hakika. Tuzishike amri za Mungu, mwisho tutakuwa washindi. Tupige vita ya imani, mtetezi wetu yumacho hakika. Tuzishike amri za Mungu, mwisho tutakuwa washindi. Naomba kwamba uweze kuturuhusu kuweza kuondoka waimbaji ama wageni wetu siku hii ya leo wanatokea Musda. Na unaposema Musda lazima utueleze ni upande gani, manake kuna Musda nyingi. Hawa wanatokea maeneo ya Kakamega. Kakamega. Manake ukisema Musda yani hawa ni Masinde Muliro. Sasa kuna wale Moi University pia wanajiita Musda. Na kuna wale wenzangu ambao wanatokea shule ya Maseno. Pia wanajiita Musda. Kwa hivyo unaposema Musda lazima utueleze ni Moi ama Masemo ama Masinde Muliro. Wametubariki kwa njia ya kipekee, ulimi unateleza pale. Wametubariki kwa njia ya kipekee. Naomba kwamba tuweze kukutana tena wiki ijayo. Nina kwaya nzuri ambayo tutakuwa tunaandaa wiki nzima ili iweze kujia hapa, pia iweze kukubariki na kutupambia makala yetu ya sifa. Tukutane wiki ijayo.